Gamzambo Hajiku Helezina Lao Shababi wa Komor, ni Abdul Hamid Ahmed Idrisu Juraheshe Simusha Joe Banjo. Ganmwambe nukaya mratiri ngongwa na wahe hauhuzu na rihimeha konyo nzima ripoti aya tuboa. Gamushoe majika obe ya tihao, yunde mirwa majika o harenge majianu hayafanya majime mangari nwao. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا الله إبالا ريبي آياتك بهم ينسين غيتون صوراوني Ayatu lo Usiki ningwa hulinda o uche utowe ya Ayatu lo Mihima yansi ngo ichu onso ura unia Ayatu lo Usiki ningwa hulinda o uche utowe ya Ayatu lo Waridhulumu ngojo wa hukumu Ukembada utende hedo imamu ya Allah ya Allah Ibala ribe ayatuko Yesabiki chanda wewe de warumi wasi ayatulo Katsinda we ya bodasi mkomorie maesha ya sibuti Yesabiki chanda wewe de warumi wasi ayatulo Katsinda we ya bodasi mkomorie maesha ya sibuti Yejiburilu wa hatuwe mbono Yadilu halekeza majime mario Ya Allah Ayatullah Usikili na unai
acha yarishize ayatuko oi wafanyi sucha idahati utilate ayatuko usikini na unai acha yarishize ayatuko Maisha mema ndo ya utashi yao Omsutu nijua shuti yao ya auko Ibana ribe ayatuko Se ujisa ayatuko Rita weye makabe mawara waono watu situmia Narende hako nonzi marimone se ujisa ayatuko Rita weye makabe mawara waono watu Iramu ipepea, iwalia Ushadabi urimvume ya ayatuko ya auko ya auko Ibana ribe ayatuko وصلى الله على سيدنا محمد